Wasawa jicho letu mkoani. Waongoza watalii nchini wametakiwa kuzingatia maadili katika utekelezaji wa kazi zao ili kujenga mahusiano mazuri na mataifa ya kigeni, hali itakayosaidia ongezeko la watalii hapa nchini. Taarifa zaidi na mwanahabari wetu Beatrice Gerald. Msisitizo huu unatolewa na naibu kamishna wa hifadhi kanda ya kaskazini TANAPA, Hendman Batio, kwa waongoza utalii waliokutana katika hifadhi ya taifa ya Tarangire, akisisitiza weledi katika utendaji wao. Nyinyi ndio madaktari na nyinyi ndio mabarozi, na ndio maana mkapewa fursa hii. Ikumbukwe kuwa wageni mnaowapokea wana hadhi na sifa mbalimbali za kitaifa na kimataifa. Hivyo wakati mnatekeleza majukumu yenu, mnapaswa kuwa na uelewa mpana wa shughuli za utalii, maadili yanayohusiana na tasnia ya utalii, weledi na uadilifu wa hali.